kwa waendesha magari wanaotumia barabara ya Mombasa Road upande wa liloko jumba la maduka ya pamoja la Capital Center, hawataweza kutumia barabara hiyo inayopitia nje ya jumba hilo kutoka leo tarehe 28 Juni hadi tarehe 17 Julai siku ya Ijumaa. Vile vile itawalazimu waendesha magari wanaotumia barabara ya Waiyaki kuelekea Forest Road kutumia njia mbadala baada ya Kenha kutangaza kuwa barabara hiyo itafungwa kwa muda wa siku 34 kuanzia leo hadi siku ya Jumapili tarehe mosi mwezi wa Agosti. Kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu mhandisi Peter Mundinia, kufungwa kwa barabara hizo kutasaidia ujenzi wa Nairobi Expressway inayotarajiwa kupunguza msongamano wa magari jijini. Mradi huo ulio chini ya China Road na Bridge Corporation unagharimu shilingi bilioni 59.9. Katika miezi iliyopita, sehemu za barabara ya Uhuru na Waiyaki Way zimekuwa zikifungwa ili kuendeleza ujenzi wa barabara inayoelekea uwanja wa ndege wa JKIA na barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru. Kuna matumaini kuwa ujenzi wa barabara ya Expressway utakamilika mwaka 2022. Fiona Kenga, Look Up TV, Nairobi.